Kwanza, tumetangaza nafasi ya vijana wakuje wajumuike na Climate Works. Wafanye hii kazi nimesema hapa. Kuna wale watatusaidia kule kwa mito. Kuna wale watatusaidia kupanda miti. Kuna wale watatusaidia kutengeneza mabarabara. Kuna wale watatusaidia katika program ya social housing. Kuna wale watakao tusaidia katika interventions mbalimbali kupanga ile takataka iwe biashara. Lakini tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ngine tukaleta pale. We are going to have a program where we are going to make sure that we localize hawa vijana wakue pale. Ndio tusaidie hawa vijana. Tunataka pia mtusaidie, tumesema ya kwamba vijana pia tuwa spread. Wasikuje watu 10 ya familia moja. Nyinyi mtusaidie at least family kuwe represented, family hii, family ile, family ile, family ile. Ndio tuweze kujumuisha wa Kenya wengi. Si mnajua hiyo mpango? Mtashindwa kutambua ni nani wa namna hii, namna hii. Si mtajua? Mnajua sio? Na nyinyi mtapanga vizuri. Mpaka tuwe na utaratibu mzuri. Mpaka iende laini. Mimi nawaomba vile vile. Mtusaidie isiingizwe siasa duni ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Isiingizwe siasa ati ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa. Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Eh? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Molo. Nikawaambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa. Kenya sisi ni wa Kenya. Na Nairobi ni mji ya wa Kenya wote. This is a cosmopolitan city. And we want to live together harmoniously. Nimeona machifu anaongea hapa, ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba, tafadhali, naomba tena, tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni? Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu. Make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango, ndio tuweze tuende mbele pamoja. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme unajua mimi utoe hii ama ufanye ile ama ufanye hivi ndio upate hii ama ndio upate ile. Please, naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will ikishindikana, tafuta namba yangu nitumie. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu, kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme unajua mimi utoe hii ama ufanye ile ama ufanye hivi ndio upate hii ama ndio upate ile. Please, naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mkiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will ikishindikana, tafuta namba yangu nitumie. Kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile,
toa kitu. Please, naomba. Na nawaomba pia wa Kenya. Na naomba via vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupasi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Jameni nawauliza viongozi. Sijui kama tutasaidiana hapo. Kabisa. Tusikubali, tuhakikishe ya kwamba deserving cases wanakuwa katika hii mpango. Tuhakikishe ya kwamba it is spread out as much as is possible to all the villages and all the families living in the villages. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu kwa sababu this is a very important program. Vijana wa kwanza 20,000 wataanza kazi tarehe moja mwezi ujao. Alafu tutapima vile itakavyoenda. Tutakuwa tunaongeza, you know, tukisonga, tunaongeza vijana wengine, tukisonga. Na mpango ikiwa being implemented as we correct some of the challenges that we face. Na tutaanza na Nairobi. Baada ya mwezi mmoja, tutaenda kwa zile cities zingine za Kenya. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, ndio cities zetu ambazo zimetangazwa rasmi. Baada ya hapo, tutaenda katika all the counties. Tukilenga mambo ya yale yote nimeyasema hapa. Mambo ya mazingira, kupanda miti, kutengeneza barabara, kutengeneza housing, kutengeneza biashara ya mambo ya solid waste na kuhamazisha wananchi wetu wote wa Kenya. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja? Very good. So, ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe. Ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself, that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu directly. Sindio? Haijapitia barabara ingine. Kwa sababu mwingine anaweza akatistoto. Akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna ile. Kwa sababu kuna mambo nataka tukubaliane. Mambo ya maji hapa Nairobi, tulikuwa na matatizo makubwa, lakini sasa tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. Itaanza, maji itaanza kutirika hapa Nairobi this week. Mimi nataka tukubaliane na viongozi wa Nairobi. Kuna barabara zingine ndogo ndogo hapa Nairobi ambazo bado ni za matope inasumbua wananchi. I want us to identify those ones. There is no way we can have in the capital city tuko na barabara matope all over the place. We must begin the process. You know, kuna vile tulikuwa tumepanga. Kuna sehemu nyingi hapa Nairobi bado kuna giza. Ile street lighting haijafika sehemu zingine. Kuna hapa Nairobi bado tu kuna sehemu nyingi hakuna ile sewer line. So maji taka bado ina, you know, zungukana kila mahali. So I'm going to sit down na the leaders wa Nairobi hii. Taita wabunge, niite wale wengine tuketi chini na wao. Tukubaliane vile wao watachangia katika mpango wa kuboresha Nairobi. We identify the critical areas, mahali bado tuko na matatizo ya maji, mahali tuko na matatizo ya sewage, mahali barabara tunataka kurekebisha, mahali tunaweka street lighting, mahali tunapanga vile city itakuwa, because the city of Nairobi is the face of Kenya. And we must get it out, we must get it right in the city as we get it right all over the country. So I have developed a program that I am going to work with the county and the entire leadership of Nairobi on making sure that we improve on the image of Nairobi, and I need the support of all the leaders, especially members
of the National Government Administration. Nyinyi ambao mko hapa. Tunaelewana jameni? So mutanisaidia wakati tunauliza maswali hapa pale, mutusaidie katika hiyo mpango. Stay focused on dealing with matters of fighting illegal alcohol, drug abuse, mihadarati na yale mambo yanasumbua wa Kenya kule mashinani. Number two, make sure all our children are in school. Kila kijiji, you as the leaders, umukiona watoto siku ya shule, bado wanazunguka zunguka huko mitaani, ask questions. Let us know what is the problem. And let us facilitate so that all our children are in school. Let us deal with matters of health. Let us deal with matters of keeping Nairobi clean. And let us also assist with making sure that Nairobi is secure.